Majini ni eneo la starehe kwa mamba, lakini ni hapo hapo mnyama huyo mbabe hupatumia kuviumiza viumbe vingine mbalimbali vinavyojaribu kusogelea au kupita karibu yake. Inawezekana wapo wanyama ambao hufanikiwa kumdhibiti mamba ndani ya maji, lakini huwa sio shughuli nyepesi na inaweza kumfanya hata mnyama anayeshinda vita hiyo dhidi ya mamba akibaki amechoka sana ama kuwa na majeraha makubwa ya kucha na meno ya mamba. Unapozungumzia wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho Afrika Simba, majini kwao ni pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mashabiki wa Simba, hilo ni eneo lao la kujidai, lakini huwa sio sehemu salama kwa wapinzani wa Simba wanaposafiri kutoka nchi zao kuja kukabiliana na mnyama. Simaanishi kwamba huwa wanafanywa vurugu au vitendo visivyo vya kiungwana, bali ni aina ya matokeo ambayo timu zao hupata mara kwa mara mbele ya Simba, ambayo huwa ni kupoteza, na zikijitahidi sana labda hupata sare tu. Sio rahisi kuona Simba ikipoteza mechi katika dimba la Benjamin Mkapa, na ndio maana sio ajabu wenyewe akiliita machinjoni pindi wanapokuwa na kibarua cha kuwakilisha nchi kimataifa. Uwanja ambao mwenyeji ampoteza mechi tatu tu katika historia ya klabu bingwa barani Afrika tangu uwanja huo umezinduliwa mwaka 2007. Aliwezi kuwa mahala ambako mgeni anaweza akaja kwa kujiamini kwamba anaweza kumnyamazisha Simba. Na Jumapili hii kuna mgeni mwingine atakuwa na kibarua cha kukabiliana na Simba katika bwawa lake ambalo ni uwanja wa Benjamin Mkapa, akijaribu kutokuwa sehemu ya aliyowahi kukutana na mnyama huyo tishio. Mgeni huyu ni wawakilishi wa Afrika Kusini katika mashindano hayo, Orlando Pirates. Licha ya kuwa na jina kubwa Afrika, licha ya kuwa na uwekezaji mkubwa wa kifedha na pamoja na kiwango bora ambacho wamekionyesha kwenye mashindano hayo msimu huu, Orlando Pirates bado anaonekana kuwa na hofu ya kukabiliana na Simba pale kwa Mkapa. Ujio wao unaonyesha wazi kuwa kuna hofu iko ndani ya nyoyo zao ya kukabiliana na mamba mkali pale katika uwanja ulioacha historia iliyotukuka ya rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Benjamin Mkapa. Wameingia usiku wa manane katika kile kinachoonekana ni kutokumbana na pressure na pilika za Simba kuelekea mechi hiyo. Wanaweza kuweka ulinzi mkali katika kambi yao, lakini mwisho wa siku watalazimika kwenda pale kwa Mkapa kukabiliana na Simba kwa dakika 90. Lakini hayo hayatowafanya wawe salama ndani ya nyasi za Benjamin Mkapa. Watatakiwa kuanza maisha mapya, na vyote walivyovikwepa nyuma havitokuwa na msaada kwao. Watalazimika kuvuja jasho na ikiwezekana kukubali kutoka uwanjani miili yao ikiwa inatoka na damu la michubuko ya mnyama Simba, ili wapate matokeo yatakayowapa faida katika mechi itakayofuata nyumbani kwao. Ila kinyume chake, wataingia katika orodha ndefu ya waliokufa kwa kukutana na punzi ya moto ya Simba ndani ya dimba la Mkapa, au wenyewe wanapenda kupaita lupaso. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Makala hii ni kutoka factible.co.tz.